wapendwa, nimetaka tu kuonyesha huu mti ambao uko maeneo ya Melbourne, Australia. Mti unakaa katika hali ya kutisha. Mti unakaa kama mtu. Hadi mtoto anaogopa kusogelea. Eneo mengine machafu sana, hata uwezi kuamini. Na sehemu yenyewe ina harufu mbaya sana. Sehemu zingine kuna miti ya vituko kama huu. Huu tuangalie ndani ya huu mtu kuna nini. Don't let you